wadau si Wababaz pekee wanakuwa tisho kwa relationship zetu, lakini pia lenders wana cheza another level. Jana tukiwa na home demo yetu, unajua si demo yangu siku hizi tuna share Nairobi, si una demo yetu, tumeenda kwa kibandaski tu mahali tunakula jaro, then Wababaz anakuja na panjera anaiweka hand brake pale kando na anakuja. Tunaendelea kupiga story. Wababaz anapiga joint moja kubwa sana. Naona huyu demo yetu anachaka na shinda randa. Kidogo kidogo akiendelea kucheka, nasikia Wababaz anasema hapo, "Ah mandaya mfai kuchai kukaa kwa njoo hivyo. You can get some drink." Saki tulinistua kabisa. Mwenye anaenda kuuliza kwenda ku mwenye anauza kwenda kuuliza like ana kuna pewa drink gani? Nikasikia relax mandaya. Najua yenye anakunywanga. Mpe miti ya carrot na beetroot. Ngashindwa what? Mpaka unajua drink yenye anakunywanga? Hata sikujua nilitoka hapo aje wadau. Nilijipata niko mahali tu nasikia nyimbo za Mboso. Alafu msana wa mtu anakuja kukuambia can explain. Unaexplain nini umbo hii? Kasia wewe.